Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Mungu ni mwema kila wakati. Nianze kwa kutakia wewe, kamati yako, wabunge na wadau wote heri ya mwaka mpya, na tajielekeza moja kwa moja kwenye hoja, na nitaomba nianze na maelezo ya utangulizi na nitasoma. Miswada iliyowasilishwa bungeni tarehe 10 Novemba 2023 iondolewe bungeni. Mheshimiwa Mnyika, tumekuja kuchangia miswada iliyopo bungeni. Iwapo una mchango kuhusu miswada na vifungu vyake, tutakupa nafasi nyingine tena, lakini tunajadili miswada. Na Mheshimiwa Mnyika, nilishasema majukwaa mengine yote yanaweza kutumika kwa masuala hayo, lakini hapa naomba jielekeze kwenye vifungu. Tafadhali naomba heshima kamati ya bunge ya utawala, katiba na sheria. Mheshimiwa Mwenyekiti, naheshimu sana kamati na natambua majukumu ya kamati inapoletewa miswada mipya kama hii, mswada wa sheria ya uchaguzi na mswada wa tume ya uchaguzi. Ninazo kanuni za bunge na bahati nzuri nimekuwa mbunge, kwa hiyo natambua kamati ya bunge inashughulikia namna gani miswada. Kamati inapopokea maoni ya wadau kwenye public hearing, inapokea maoni kuhusu vifungu mahususi, ili kama kamati ina maoni ya kutoa kwa mwenye mswada kuweza kufanya mabadiliko au marekebisho ya vifungu mahususi, afanye hivyo. Lakini kamati vile vile inapokea maoni ya ujumla na inaweza kumshauri mwenye mswada kuondoa mswada ama kufanya chochote ambacho. Mheshimiwa John Mnyika, katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kamati imejiwekea utaratibu wa kupokea maoni na imetoa maelekezo. Iwapo hutazingatia maoni hayo na haupo tayari kuzingatia maoni hayo kwa sasa, tutakupa nafasi nyingine ya kuwasilisha maoni yako. Na naomba viongozi, tuheshimu viongozi wengine ambao wamekuja kwenye kamati hii kwa ajili ya kutoa maoni. Tunao vyama mbalimbali, tunao mpaka chama cha shirikisho la walemavu wameumia, wamekuja kutoa maoni. Tuheshimu muda wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mnyika, ni kiongozi mwenzangu, ninakuomba jielekeze kwenye vifungu vya miswada kama ambavyo wadau wote waliochangia, vyama vyote vilivyochangia vimefanya. Tafadhali Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu umetoa mwongozo kwa mara nyingine tena, nitaheshimu in protest. Na naomba, kwa sababu maoni yetu yote kwa ukamilifu tulialeta mbele ya kamati yako kwa maandishi, maoni yote kama ambavyo tumeyaleta kwenye kamati yaingie kwenye kumbukumbu za kamati na yafanywe kazi na kamati. Na hapa nitazungumzia vifungu kwa kadiri ya mwongozo wako, na kwa minajili ya wadau kuweza kufuatilia ninavyozungumza kuhusu vifungu, kwa sababu sitafuata tena mtiririko wa andiko ambalo tumewasilisha kwenu. Nitaomba vile vile timu yetu, kama kuna mdau anahitaji nakala ya maoni ambayo tumekwisha leta mbele ya kamati, kwa sababu ni maoni public, basi aweze kupewa nakala ya maoni hayo with immediate effect.